Ikiwa ni siku ya mwisho mpenzi mtazamaji ya mwanariadha ambaye ni record holder Kelvin Kipchum kuweza kusindikishwa siku yake ya mwisho hapa mpenzi mtazamaji aweze bila shaka kuweza kuzikwa. Watu wengi mpenzi mtazamaji wameweza kuja katika mazishi yenyewe ikiwemo marathon holder ambaye bila shaka alivunja rekodi Kipchoge pale aliweza kuwasili, na pia bila kumsahau wa President of Kenya Ruto aliweza pia kuwasili. Rigathi Gachagua aliweza pia kuwasili, ikiwemo Ababu na Mwamba pia ni baadhi ya wanasiasa ama viongozi ambao bila shaka wameweza kuwasili. Na bila kusahau mpenzi mtazamaji ni ya kwamba watu wametokelezea kwa wengi sana kuweza kuja kumsindikiza mwanariadha huyu ambaye alikuwa the record holder ya marathon mpenzi mtazamaji, ambaye alishinda taji kubwa sana hapa nchini Kenya. Hata hivyo mpenzi mtazamaji, ni huzuni kwa wengi siku ya leo endapo basi huyu Kipchum atazikwa leo hii mpenzi mtazamaji, na hiyo inaacha watu wengi sana wakiwa na majonzi. Kuna wanariadha ambao bila shaka pia wameweza kufika pale kuweza kushuhudia Kipchum bila shaka akizikwa. Hata hivyo mpenzi mtazamaji, hapa ndani ya Mwanahabari tunatuma rambirambi zetu ziweze kufikia pale katika kaunti hiyo na watu wote ambao bila shaka waliweza kuathirika kwa njia moja au nyingine, familia yake ikiwemo babake, mamake, sistake na wengineo. Mungu aweze kuwapa nguvu wakati huu. Hata hivyo mpenzi mtazamaji, Mungu aweze kuwapa nguvu wakati huu wa uzuni. Hata hivyo mpenzi mtazamaji, kila laheri, na kwa sababu hii ndio njia ya kila mtu, enenda na uenende salama. Kelvin Kipchum.